Bana, kabla sijaongea chochote leo kabisa, na swali linatokana na takwimu kubwa duniani. Ukigoogle ukasema mke wa tajiri Dangote, utaambiwa ashatoa talaka. Mke wa Elon Musk ashatoa talaka. Sasa Madam Leila, wafanya biashara mimi na kanao kila siku, kwa nini mahusiano kwao hayatuli? Yani ndoa hamna, mapenzi tuna justify tu kwamba wako busy na nini. Kuna kitu kingine cha ziada ambacho kiko pale kinasema kinafanya wasitulie kwenye mahusiano? Nadhani wakati mwingine jambo kubwa linavyowasumbua jamaa ni kwamba hawawekei maanani mahitajio. Okay. Hawana priority. Sasa usipokuwa na priority, wajua unashika kila kitu. So wajua Waswahili wanasema mtaka yote kwa pupa unakosa yote. Yeah. So unatengenezea jamaa huduma ama unawatengenezea jamaa wepesi wa kupata huduma, lakini wewe unaingia kwenye depression kwa sababu umeshindwa kuweka priority. Ukija katika sekta binafsi, watu wanasema balancing life and work. Life balance. Yeah. Lakini ukija kuangalia, it's not about balancing. It's about existing. Okay. Yani kwamba work itokee na balance ya life itokee. Kwamba mimi mtu mmoja natakiwa niwe available kila mahali at a specific time. Katika muda mahususi, katika eneo mahususi. Nikitaji kwenye ndoa niwepo full, kazi niwepo full. Lakini sasa ili uweze kufikia hapo sasa, ili wewe uwepo wako uweze kujulikana, lazima wajue wale watu wako wanahitaji nini kutoka kwako. Okay. Mfano mke wangu mimi anahitaji nini kutoka kwangu. Huwezi kumjua kama uko na hiyo fikra ulionayo kwamba huyu ana complain. Lazima awepo mtu wa katikati kutengeneza mediation kati yenu, muweze kusikilizana, because mkiangalia toka mumeanza kutafutana huyu anahitaji nini, kila mtu anaongea tu, hakuna anayesikiliza. Sasa huyu mtu katikati mara nyingi anaweza kawa ni upande wa mke au upande wa mume. Kwa mume akija anaona huyu sio upande wa mke bwana, hatunitetea. Na mke akija anajua huyu upande wa mume, huyu mtu katikati kisheria anataka awe mtu gani? Mara nyingi anatakiwa anakuwa kama hivyo therapist au counselor au kama hivyo marriage coach. Sasa huyu kwanza hawafahamu wote wawili. Okay. Kwa hiyo kwa discreetness ni rahisi zaidi. Si tuweza kusema bwana mkubwa mimi kanifuata kuhusu mke wake hawasikilizani. Yeah. Kwanza siwafahamu. Alafu kuna form za NDA lazima watu mmesign ili jambo hili bwana hatulitaki lijulikane. Lakini pia itakuwa ni mtu ambaye itakuwa kazi yake kuwafuatilia, kufanya follow up. Lakini siwezi kumpendelea Shamsi mimi kwa sababu ni jamaa yangu. Na siwezi kutoka mimi kaenda kwenye familia yangu kasema wajua Shamsi ana kisirani sana, msumbua sana jamaa yetu. Wajua ubaya wa udugu ni nini? Vitu tunaviamua emotionally. Okay. Kwa nitaona mimi dadangu anaonewa, nitaona mimi mtoto wangu anaonewa. Lakini akishaingia mtaalamu yeye jukumu lake namba 1 ni kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Sasa katika kuhakikisha mambo yanakwenda, ndo hapa sasa yeye ata make sure kwamba mambo yanakwenda kwa ajili nyinyi mwe na furaha na yeye atimize wajibu wake. Lakini pia atawasaidieni nyinyi kuzungumza. Kwa sababu nimekwambia mara nyingi wanandoa hawaongei, hawazungumzi, wanaongea. Kila mtu anarusha neno lake, kila mtu anaongea. Wewe unithamini? Haya, nieleze. Jambo gani nimelifanya linakufanya uone kama mimi sikuthamini? Hakuna hata mwanamke mmoja mwenye jibu ya ipi. Hakuna. Hili swali. Jambo gani nilokufanyia linakuonyesha wewe hunipendi? Hakuna mwenye jibu. Kila mtu tukwambia mimi hunizingatii. Mimi nikipiga simu hushiki simu zangu. Sasa wanaume nao wanakuja, kwani mimi humu ndani sihudumii? Yeah. Sasa wanaume wengi wanaamini kwamba kwa sababu anatoa chakula, anatoa mavazi, ye hataki kulalamikiwa. Lakini hawa watu wote wana uwezo wa kununua mavazi, wana uwezo wa kununua chakula au kuajiri mtu afanye hivi vitu. Wasichopata wote ambacho wamekifuata pale ni emotional na spiritual support. Bas. Sasa usipozungumza right word at a right time, usipozungumza maneno sahihi katika wakati sahihi, ndipo sasa mtu anagundua, anasema okay, wewe hunithamini. Maneno gani niloyafanya mpaka unaona mimi sikuthamini? Hana majibu. Au mke anaulizwa na mume, unahisi kwa nini nimekuoa wewe? Sikuoa wanawake wote. Bwana mimi sijui.
Hakuna hata mwanamke mmoja mwenye jibu la hili swali. Inatakiwa na jibu hakuna, inatakiwa liwe na jibu. Mimi nami nitamuuliza Kidawa, kwa nini nilikuoa wewe? Ajue. Lazima ajue kwa nini wewe umemwoa, kwa sababu wanaume wengi wakiwa wanatafuta mke wanaangalia utulivu, tabia na companionship. Ni ukiingia kwenye ndoa tabia yako itabadilika, utaanza mtu wa kelele. Sikukupenda ukiwa na kelele. Sikukupenda ukiwa polisi. Kwa nini umekuwa polisi? Kwa nini unafuatilia simu yangu kama sikari? Na kwa nini hutaki niongee? Kwa nini unataka nikiongee? Yaani kwa nini lazima kila nikiongea utoe jibu? Kuna sana nataka tu niongee tu nijisikie raha, lakini sio lazima unijibu. Tunakosea wapi? Hatusikilizi. Ni kabla ya kuoa au tukishaoa? Yaani tukishaoa ku maintain ile hali niliokuchagua nayo. Nimekuchagua kwa sababu ulinionyesha una malezi, utanilea. Kazi yangu ina vurugu. Nataka mtu anilee, nikirudi nipate kama vile mtu ananimwagia maji kichwani. Sasa kwa nini kija unanimwagia moto? Hukuwa hivi. Ndio maana nasikia hii kauli. Amebadilika sana. Hello. Sasa nani atatusaidia Leila? Unajua sasa hivi mfano kwa Dar es Salaam tuliambiwa chakarikeni. Kila mtu anachakarika, wanawake, wanaume. Sasa kwenye chakarika tukaambiwa tena mnaziharibu familia na ndoa. Mapenzi yameharibika. Nyinyi mko kimya. Wewe una program ama namna ambako either kuna watu wanaweza kusaidika. Kwa sababu tunavyoongea sasa hivi kuna wafanya biashara zimekufa mapenzi. Mimi ninakutana na wengi tu. Yamekufa, biashara imeharibika. Kama sio mahusiano ya familia, ndoa, basi lazima iwe ni mahusiano. Akinifuata mimi mtu wa biashara, mahusiano huaga natoa tu, Mungu mwenyewe ananiletea majibu, lakini kiukweli hatuna watu. Wewe do you have hizo program ambazo watu wanaweza kusaidika, na katika utaratibu upi? Kwa sababu mimi mwenyewe naweza kama muhanga. Ukisema tu ninayo nimo. Sawa, sasa nashukuru Mungu sasa hivi tuko hapa, nimekuja hapa rasmi sasa hivi. Nina hizi program za wanandoa kuwasaidia wanandoa ku navigate au kutafuta tofauti zao na kuzitumia zile tofauti katika kujenga uhusiano wao. Namba moja. Namba mbili, wanandoa walioingia kwenye ndoa ambao hawakuwa na elimu sahihi kuhusu ndoa. Malengo ya ndoa yetu ni nini? Je, mimi nitaretain vipi nafasi ya kuwa mama katika hii ndoa au mke? Kila mtu ajue nafasi yake. Lakini namba tatu, tunawaleta watoto katika mazingira au familia ina gani? So niko na darasa la wanandoa wenye kuendelea, wanandoa walioanza na wanandoa ambao wana malezi sasa, wanatafuta mustakabali mzuri. Kama yeye anavyotoa huduma iliyotukuka, atoe na watoto waliotukuka. Wow. Na wale ambao hawajaolewa bado wala wajaoa wanataka kujiandaa akija kuolewa mzuri. Nao pia hiyo huduma ninayo, niko nazo kwa ajili ya wanawake wanaotaka kujiandaa kuwa wake bora au ambao wanatamani kuwa wanafunzi wangu wakapata watu sahihi. Kwa sababu wasichana wengi kakangu Shamsi wameharibika na wanaume wengi wameharibika kutokana na malezi, experience na wengine kuumizwa nyuma. Kwa anakuwa mtu ana attract watu walioumia kama yeye. Hivi ukiumizwa sana kama hujapona unavuta kisaikolojia, unavuta watu ambao wanalia kama wewe. Kwa hiyo hapo vizuri watu waelewe. Yani ukiwa umeumizwa sana kimahusiano, mara nyingi watu wengi hasa wanaume hawasubiri kuheal. Akitoka kwenye mahusiano na msichana, ana msichana mwingine ambaye alikuwa anasubiri standby, anampandisha cheo, anakuwa main chick. I see. Kwa hiyo anazunguka kwenye ile cycle ya wanawake toxic. Anakuja kugundua kwamba mimi nilikuwa kwenye mahusiano toxic, maybe yuko 50 years. I see. Anasema furaha yangu mimi ni mtoto wa miaka 21. Nataka sasa kabinti kadogo. Au mwingine anaoa mpaka wanawake 4. Anatafuta amani. Na anagundua wote 4 hakuna anayempa amani. Sasa ndio maana unaona wengine wanakuwa na tabia, wanasema huyu ni mchepukaji. Ukija kumwangalia, ukimtrace ambao mimi nimewahudumia, ukiwa trace shida zao, walikuwa natafuta wanawake fulani kwa wanawake ambao sio. I see. Sasa ndio mtu ambaye ameumia
ameshindwa kuheal, kwa anavuta, ana attract mtu mwenye kilio kama yeye. Sasa kuwasaidia hawa ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, wanataka kuingia kwenye ndoa lakini wawe na ndoa za historia, za mafanikio, za Bibi Khadija, sijui za Kidadari, watu wenye sifa nzuri nzuri. Sasa hawa nao kuwaandaa wasichana wa aina hii, kwa sababu niko na program na waandaa wasichana wawe wake bora. Wake bora. Lakini waume sasa. Shida sasa. Mmoja nikamuozesha mwezi uliopita. Mume sikumwandaa. Tatizo. Sasa mume sasa alivyonifuata akaniambia, Lela, mimi umenipa mwanamke yuko sahihi, lakini amenizidi mimi maarifa. Sasa unaona huyu mwanaume alikuwa yuko hakuona kwamba huyu msichana mimi anataka kunipanda kichwani. Aliona huyu mwanamke ana maarifa mazuri. Sasa Lela, huyu mwanafunzi ni mwanafunzi wako. Najua ataperform vizuri sana ama zaidi yako. Lakini mimi sikuingia darasa yako lolote. Kwa ni ngumu mimi kumpa huyu mwanamke anachotaka kwa sababu hata mimi sina. So mimi nataka mimi na mimi unichukue ili unitengeneze nikae sawa ili niweze kuishi na furaha na mke wangu. Kwa hiyo na yeye sasa hivi sasa nimeanzisha sasa na madarasa. Wanawake sawa niko nao, nataka wawe smart ladies. Lakini wanaume wao sina. Ila tumeshaanza. Sasa tumeanza sasa. Sawa. Na hayo madarasa nao niko nayo Lakini na wale ambao wako single wanatafuta sasa mwanamume sahihi. Mimi ni mwanamke sahihi, nataka mwanamume sahihi. Au mimi ni binti, nataka niwe mwanamke sahihi kwa mume sahihi. Nayo madarasa nimeanza nayo. Nao nimeanza. Hapo kidogo relief kwa sababu wafanya biashara bwana, unajua sisi tunakuwa kwenye ulimwengu wa kutafuta pesa. Na maisha. Hatuna ulimwengu kuinteract na watu. Kwa hiyo ukiniambia mimi sasa hivi tafuta mke, nitaangalia katika mazingira nilionayo. Either nipate mfanyabiashara mwenzangu ambaye naye ameprioritize biashara yake na mimi nimeprioritize biashara yangu. Sasa tunakikutana, tunaulizana, tunaongelea nini? Kila mtu akachakariki. Kwa hiyo ndio ile sasa unasema hatuzungumzi. Tunaongeleshana tu. Ndio maana kwa hiyo kama program hizi zipo na mtu anapataje mfano hizi program kujiunga? Mimi huwa napatikana Instagram kwa majina hayo Madam Leila Abubakar. Hiyo ndio official account yangu, lakini namba yangu ya simu 0757 64 37 46. Lakini pia nitaweka link pale kwenye account yangu za Instagram na Facebook kwa ajili ya mtu akiminya ile link atajaza form, atakuta namba za simu pale ili tuweze kureach. Lakini hii namba yangu ya simu niloitaja hapa pia iko pale pale kwenye bio yangu. Ukiklik tu inakuleta moja kwa moja, na ukija unasema sasa unachohitaji. Na kwa sababu sasa hivi tuko hapa, ina maana hata ana kwa ana program zote tunazifanya. Lakini pia ukiwa mbali na session pia za online. Bora mkuja Dar es Salaam bwana. Neno la mwisho nataka kwa mabinti. Siku hizi kuna vijana wanaamini ndoa haina maana. Na kuna mabinti wanasema kwa leo mistaki. Bora nzae tu. Kabla hujafunga hapa natamani uwaambie kitu kwa uzoefu kama mwanamke lakini pia kama therapist. Ndoa ni nzuri sana kaka Shamsi. Na mimi nimeona watu wengi sana wakifungukiwa maisha pamoja na riski kwa sababu ya wametimiza lengo la ndoa. Lakini ndoa unatakiwa uingie ndoa sahihi wakati sahihi na mtu sahihi. Lakini kubwa zaidi kumtanguliza Mungu mbele. Ndoa utaiona furaha. Sina mtu yoyote ambao nimewapitisha kwenye programu zangu wakajuta. Na sina watu ambao ninawajua, watu wangu wa karibu ambao wote eti wana malalamiko, wanasema ndoa zimewafanyia vibaya. Mimi mwenyewe nawaambieni ni furaha. Na ni stara kwa sababu sisi hatuna nyumba za wazee hapa Afrika. Hatuna sehemu ambayo ukishindwa kuishi na ndugu zako utapelekwa. Mume, mke wako na watoto wako ndio nyumba yako ya wazee. Na kabla hujatengeneza maji ya kunywa watu wanunue au juisi ya Rosella watu wanunue, lazima utengeneze mazingira ya nyumbani kuwe na amani, ili ukifungua blender unasaga juisi watu wasikwambie mbona unapiga kelele sana. Lazima utengeneze mazingira yani watu wafurahi. Na wewe ukiwa huwezi kupaki zile juisi, bwana mkubwa anachukua juisi anapaki. Huwezi kudeliver sambusa, bwana mkubwa anachukua sambusa na eka kwenye gari yake akiwa anaenda kazini. Jamani, sambusa za mke wangu hizi. Kuleni sambusa za mke wangu. Yani upate watu ambao mko ambao munaongezana, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an tukufu anasema ameumba ndoa ili iwe furaha, yani iwe
iongeze mapenzi na huruma kati yetu. Kama tukiwa sisi pekee tu tuko na mapenzi. Kwa na mwenzetu na mwenzangu naye yuko na mapenzi. Kwa tukioana lengo ni tuongeze huruma na mapenzi. Lakini pia kwenye Ukristo Mungu anasema mwanamke ameumbwa kutoka kwenye ubavu wa mwanamume. Kwamba kwenye hii whole part ambaye ni mwanaume, ubavu wake ni mwanamke. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kuishi na ubavu uliopasuka wenye fracture. Utaambiwa nimewekewa sijui kifaa gani, sijui nini. Kwa mwanaume mbali na ukubwa wake na kujifanya kwamba ana command, anayemtimilisha ni mwanamke. Na mwanamke utaondoka kwenu, utaacha wazazi wako, utaambatana na mume wako kwenda kwake. Maana yake utakuwa chini ya amri yake. Sasa ili uwe chini ya amri ya mtu, kwanza lazima umwamini. Lazima umwamini. Sasa kuwaleta sasa wasichana waamini kwamba huyu mtu mimi natakiwa kumwamini. Anatakiwa mtu apate darasa na apone. Kuheal. Ahil kutoka kwenye kuita huyu mtu ni mbwa. Mpaka kusema huyu mtu ndo security. Sio issue ya overnight. Takes time. Lakini the moment utakapo muamini mwanaume, ni kama unaposafiri safari ya usiku alafu kalala kwenye gari. Unaamini kwamba dereva ataendesha. Sisi wote tumelala lakini dereva yuko macho na tutafika. Ile imani tu. Na hapo sasa ndio utaona raha. Ndio watu sasa watakushangaa. Mbona siku hizi una mafanikio? Bwana mimi nikiamka usiku kufanya kazi. Siambiwi bwana hebu zima taa unatusumbua. Watu wataamka kutengeneza kahawa ili niendelee kubaki macho nifanye kazi. Na support. Naam. I say wanaume heal, acheni kukimbilia mahusiano. Kuna kitu nimekwambia wakati ule. Naomba niweke sawa. Mimi nilifanya research zangu. Nilikuwa nasoma kuhusu watu wenye tabia za Machiavelli. Na zile psychopath, narcissism. Nikasoma kumbe rate kubwa ya narcissist ni wanaume. Rate kubwa ni wao. Na reason anasema kwa sababu sisi huwa tuchukui sisi tumekosea. Si yule mwanamke sio msikivu. Sasa ulivyosema hapa kwamba hatu heal ni kweli. Alafu wajua hizo issues, hizo psychological diseases zote ziko inherited, ni generic. Zote unarithi. Ukiwa nasi lazima utazaa watoto wa hivyo. Kwa mimi naweza nikaja na womb, mimi ni mke wako. Nimekuja nikiwa niko active, I'm very healed, emotional, intelligent, lakini the moment tu nimeamua kumate na wewe, nikazaa mtoto na wewe, anaweza akatoka na percentages za narcissism. Narcissists wote duniani wamerithi. Wote wamerithi. Wote zimeanzia kwenye familia zao. So unaweza sasa mimi niko salama kwa sababu mimi nasoma darasa ya Lela, niko salama, naenda zangu therapy kila weekendi, nahudhuria training, niko vizuri, na kunywa dawa za depression niko sawa. Utakutana na mtu ambaye hanywi. Haja realize anaumwa. Sasa huyu sasa ndo atakayekupa kizazi cha kushtusha. Unajiuliza mtoto huyu tundu katoa wapi? Mbona mimi sikuwa hivi nilivyokuwa binti? Kwa nini nimezaa mtoto ambaye hasikii? Ukija kutrack kwenye familia ya mume wako huko, somebody was like that. Kama ambavyo watu wanarithi mental situation. That is how almost all people wanarithi psychological issues na hizo mental issues. Mara unasikia familia yetu sisi tuna autism, tuna dyslexia, tuna shida za kutokuwa na understanding ya haraka, sijui low learners, slow learners, low achievers. Zote hizo ni vinarithi. Asiko darasa zako tunazihitaji. Maana hapo unasema narcissism inarithiwa. We need to do that. Jamani, go to Instagram alafu andika Madam Leila, alafu nenda kwenye bio utakuta linki pale, gonga ili ujiunge katika program zake. Ni muhimu sana kuona hivi vitu. La sivyo ukishindwa kutunza ndoa ambayo unakaa na mtu mzima mwenzio, ukipata watoto tutatengeneza jamii ambayo haina maana. Nenda kajiunge katika program zake, mpige simu, fuata kwenye program, zinasaidia sana. Na kama hujaolewa na umeolewa, ingia pia. Mimi binafsi nitaingia, mimi nitamuongeza pia na mke wangu kwa Madam Leila. Shukrani sana.
Asante Madam Leila kwa input hii hapa. Mimi ni mmoja wa mtu na kufuatilia sana. Shukrani sana. Na najifunza sana. Huwa namtumiaga clip. Naambia msikilize ujifunze. Msikilize. Kwa sababu wewe mwenyewe ulisema mwanamke ni mood zake zina swing. Kuna wakati ukiona umemtumia clip Madam Leila hajaiangalia, unarudi na chocolate nyumbani. Unasema clip iangalia, nilipata muda ngoja niiangalie. Yaani mood zina. Kwa hiyo I'm treating them the same unavyosema. Unataka uende hivyo hivyo. Na inafanya kazi kweli. Na utafanikiwa nakwambia. Kweli? Utafanikiwa. Basi inshallah. Bwana huyu ni mwanafunzi wangu mashallah. Mimi nafuatilia kweli. Na ile mid swing naifuatilia sana. Naona kabisa kuna wakati ukimwambia vitu vya msingi, kwa sababu sisi tunafikiria logically, wao wanafikiria emotionally. Unatanguliza ka chocolate afu unamwambia anakuelewa. Anakuelewa haraka zaidi. Hata pia labda unaweza ukatumia kama huna chocolate, unaweza kusema acha leo ni mposti. Ukamposti, ukaenda uka generate caption because nyinyi hamna maneno mengi. Uka generate caption, ukaandika pale, ukamshukuru kwa uwepo wake. Kwa nini mapenzi yanakuwa very high watu wakiwa engaged? Wanafanya hivyo kwa sababu dopamine iko very high. Ile hormone ya furaha iko high, ndio maana watu wote wanapendana honeymoon, watu wako vizuri. Ikishashuka sasa ile hormone ya furaha, watu sasa wanarudi kwenye reality zao. Kwa hata ile mask inaondoka. Sisi nacho nikipendea nini kichwa hichi kweli? Kwa sababu ile hormone ya furaha imeondoka. Sasa wewe ukishajua technique ya ku make sure kwamba hormone yake ya furaha haishuki, the rest is history. Anaweza akaenda mahali akapata pesa akakupigia simu, njoo bwana hapa kuna sehemu hapa, au yeye ndo mimi kutana na wanawake wanawatafutia kazi waume zao. Mume wangu mimi yuko na capacity hii mpeni. Kwa sababu ya nini? Jamaa ukimuuliza mume wako, yani kwa kweli yuko very intentional kuhusu mimi, ananithamini, ananijali. Hata kama ametoka nyumbani saa 12, saa 2 asubuhi lazima apige simu kuuliza jamani muendeleaje huko. Na anajua huyu yuko nyumbani tu. It's a very small things, lakini zinamata. Sasa kama wewe unaweza kusema mimi nanunua chocolate napeleka, I'm sure kuna sehemu kwenye diary yake kaandika kwamba ana appreciate, ni kitu kikubwa sana kwake. Sio mara zote watu wanatufikiria kama wanawake. Au akikusemesha kaa kimya, baada ya wiki mwambia juzi ulikuwa unaniambia kuhusu ile tani badilisha. Ulikumbuka? Very small things. Na mimi nakwambia hizo small things hizo ndo zinatengeneza vitu vikubwa. Na wewe unaweza ukazidharau ukasema hii ni nini kwa mwanamke, lakini mimi nakwambia there is no small thing kwa mwanamke. Hasa vitu ambavyo vinamshika emotionally. Au ukakumbuka baba yake anaumwa ukamuuliza, "Si baba anaendeleaje?" Hukutuma hata matibabu. Ile kuuliza. Akiambiwa na mwenzake akuacha atasema hapana, huwa namthamini sana babangu akiumwa. Lakini usimuulize kuhusu kwao kuumwa. Na mtu mwenyewe hata hanithamini, haulizi watu wangu wakiwa wagonjwa. Sasa mimi nipo naye kwa sababu gani? Hii kula tu. Hivi mimi siwezi kula. Wenzake wakikoba wanaambia, "Hata sisi mbona tunajilisha bwana?" Ndio huyo anataka. Nashangaa mtu ameanza kuwa mtu wa vikundi sasa. Kwa sababu wewe humpi attention. Lakini akienda kule kwenye kikundi, ni mwaka asina. Kila mtu anampigia simu. Aisee, akitoka huyu niingize mimi kijumbe, basi niingize mimi. Na simu za vijumbe kuliko hata za kwangu. Maskini. Kwa ni vitu vidogo. Madam Leila, mimi nashukuru sana kwa niaba ya Tanzania. Leo tumepata baraka, tumetembelewa na ametupa madini. By the way, yupo Dar es Salaam sasa hivi. Kwa kama unataka kumuona physically atakuwa hapa. Na hata sisi kutuliza tutakulink naye. Yale kunifuata DM kuniambia mwalimu, fuata ni DM. Mimi nashukuru sana Madam Leila. Shukrani sana. Amina. Karibu sana na sisi Dukauru, you're welcome all the time. Shukrani sana. Shukrani sana. Haya. Wakati mwingine guys, unaweza ka like, usubscribe, ukashare content kwa wengine pia wajifunze. Mtumie yule anayeteseka sasa. Mwambie imejibiwa leo. Sawa.